Ya ama hakika ni siku nyingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata yale ya kimichezo ambayo yameendelea kujiri, na nikukumbushe tu mdau wa soka, kama bado huja subscribe channel yetu, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii, na pia usisahau kubonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, klabu ya soka Yanga kwa sasa wanakuambia wao ni ushindi tu, na wanachokihitaji ni kuweza kuvunja rekodi ya Arsenal, ambapo mpaka sasa wameshacheza mechi 48 klabu ya soka Yanga wakiweza kutokufungwa katika michezo hiyo, na kwa sasa klabu hiyo tukiwa tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, klabu ya soka Yanga wanatarajiwa kufanya makubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi kuelekea katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Na tumeweza kuona klabu ya soka Yanga huenda wakaachana na baadhi ya nyota wao ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongeza wachezaji wapya na kuweza kuboresha kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga. Na tumeweza kuona katika maingizo ambayo yaliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kufiti au kuendana na mfumo wa kocha Nasri bin Nabi, lakini kwa sasa mabingwa hawa wa NBC Premier League da Young African wanakuambia wanachokihitaji ni kuweza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya soka Yanga wapo katika hatua ya makundi huku akisubiria kuona ni timu gani ambayo wataweza kupangwa nayo katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika.